mimi nika hapa peke yangu. Nimejiita mkutano. Najiuliza tu swali moja, kama mimi huwa nanuka. Mnipatie tu jibu tu leo peke yake. Kama huwa mimi nanuka, siogangi mniambie. Juu kitu imetokelezea jana, juzi, ile siku nyingine na leo tu saa hii. Mimi nimekaa na maboys. Jamaa umetoka tuko watatu wakakaa karibu na mimi. Wakaanza kutema mate. Na nashangaa. Mbona mnashinda mkitema mate na mimi kwa nimekaa peke yangu hapa hakuna mtu alikuwa anatema mate. So kwenda kuangalia hao jamaa kwa mdomo kumbe walikuwa wameweka Chavies lift. Eh? Sasa kumbe hao jamaa waliweka vitu wakaanza kutema mate. Sasa mimi niko nataka kuambia hao jamaa kutema mate. Wale watu wanakunanga Chavies. Tafadhali. Mkikuna vitu zenyu msikoe mnakuja kukaa karibu na mimi. Juu mnajifanya na jishuku sana. Kitu ya kwanza mnakuja mnaanza kutema tema mate penye nimekaa. Hiyo kitu kama imekushinda kukula wachana nayo. Chukua hiyo kitu, weka kwa maji koroga, kunywa naye kama strong tea. Si unaenda unapata msame kato mahali unaweka hiyo kitu hapo katikati ya mdomo, unaanza kutema mate vile. Wengine kwani shida yenyewe inakuwa nini? Ile kitu kama nyimbayo kwa mwili yako achana nayo kabisa. Usiye kula na usiye kula uende penye kuna wasee. Mimi jana nilikuwa nimejiogopa kwa watu kabisa. Kuna jamaa amekuja tu penye nilikuwa nimekaa wanaanza kutema mate. Sasa najiuliza kwa nini? Mimi huwa nanuka. Na hata jana sikuwa nimevaa viatu. Kama unakula kitu unajua imekushinda nguvu achana nayo. Na wale jamaa pia kula mgoka. Unatafuna kitu, unatafuna kitu, unatafuna kitu usiku mzima alafu unatema. Bora ukule kitu alafu uteme. Hatuna meza hiyo maji. Maji sasa itakushibisha aje? Sio kule kitu na shiba. Lakini swali yangu kuu ni wale watu kule hiyo Chavies. Tafadhali mkikula Chavies, msikuje penye niko. Jumu na kula anga alafu unakuja mnaanza kutema tema mate, mnatema tema mate penye niko. Mimi najaribu kujishuku hata kama mimi nanuka. Msiye fanya hiyo kitu tena hiyo kitu. Msiye fanya mimi na shetani kioga sana sana. Mlifanya jana kaoga mara tatu. Na msiye rudia kitu tena. Hapo mmenisikia penye muko kila mtu penye muko. Wale watu wenye nakulanga Chavies, mmenisikia penye kile nimesema. Hakuna vile mnaweza kuwa mnaenda mnakula Chavies, mnaweka kwa mdomo na vinda mnavinda, alafu mnakuja kukaa penye niko, mnaanza kutema mata. Ni kama mimi nanuka. Yaani mnataka kunichukua mimi sio gangi. Hiyo tabia sitaki kusikia tena. Na sitaki kuona. Na kama mtakuwa mnaendelea hivyo msikoe mnakuja kukaa penye niko.